asalamu alaikum mwanafunzi mtazamaji mpenzi wa kiswahili na msururu wa vipindi vya kiswahili vinavyopeperushwa kwenye idhaa tunayoienzi ya dawa tv ni asubuhi nyingine ambapo mwenyezi mungu ametujalia kuweza kufika kwenye jukwaaa letu ilivyodesturi kwamba tuweze kuwaongoza wanafunzi wetu hasa hasa wanafunzi wanaosoma katika uh, darasa la nane wale watahiniwa na nilivyokuisha washauri ni kwamba mwanafunzi wa darasa la 4, 5, 6 7 pia anaweza kushiriki kusikiliza na kutazama mawasilisho haya kwa sababu kiswahili ni kile kile kinachofunzwa katika madarasa yote kwamba msamiati ambao tunautumia ni ule ule kuanzia darasa la kwanza hadi vyuo vikuu kwa hivyo nitawakaribisheni nyote kwa mikono miwili ili tuweze kutangamana na kushirikiana tunaposonga mbele ili kuweza kukuza vipengele ambavyo vinastahili kufundishwa vinavyoshadidiwa katika silabasi na mtalaa wa humu nchini mwasilishaji wako si mwingine ni yule yule tu mwalimu tom nyambeka na nilivyosema mwanzo ni kwamba nitakuwa nikiwahamazisha wanafunzi kwenye sehemu ambazo uh, tunastahili kuwafundisha tukizingatia zile stadi ambazo uh, tulikuwa tumezita, tumezitaja katika vipindi vilivyo tangulia katika somo la kiswahili bado nikisistiza ni kwamba tuna stadi ya kusikiliza kwa mfano sasa hivi ninapowafundisha watazamaji wetu wanatusikiliza wanafunzi wetu wanatusikiliza kwa kutumia masikio hawatusikizi mara nyingi watu wengi wanasema eti sikiza skiza ni sauti ambayo hutolewa na wadudu ambao tunaita mbu A, na ni makosa kwa hivyo ni kusikiliza alafu tuna kuzungumza kwa mfano kwa wakati huu ninapowasilisha somo hili ninazungumza mtazamaji wangu mwanafunzi wangu mpendwa ananisikiliza kwa kutumia masikio nami ninazungumza kwa kutumia ala mbalimbali mbali mbali za utamkaji zaidi ya hapo tuna kule kusoma, kusoma. nyinyi mnasoma kwa kutumia macho ninavyofanya mimi sasa hivi hapa ninaandika na kusoma maandishi ama matini ambayo uh, yako hapa ubaoni mwisho tuna ile stadi ya kuandika, kuandika alafu tunaongeza sarufi alafu tunaongeza uh, msamiati kwa hivyo katika msururu wa mawasilisho yetu mwanafunzi wangu nitazama na kunisikiliza kwa wakati huu tutakuwa tukikuza stadi hizi zote pamoja na sehemu za sarufi pamoja na msamiati ili kuweza kugubika vipengele vyote ambavyo tunastahili kuvishughulikia kwa mujibu wa silabasi kwa hivyo basi uh, leo nitashughulikia sehemu ya msamiati mnakumbuka kwamba tumekuwa tukishughulikia sarufi tumeshughulikia mambo kadhaa ya angeli pale na tutakuwa tukisonga chini tukishughulisha vipengele mbalimbali mbali ambavyo vinapatikana kwenye sarufi na tunapofanya hivi stadi hizi nyingine pia tunazikuza kwenye sehemu hizi kwamba tunasikiliza ninapofundisha msamiati kwamba tunazungumza uh, tunaposhughulikia msamiati sarufi na kadhalika na kadhalika kwa hivyo moja kwa moja leo hii nina fahari na furaha kwamba nitakuongoza mwanafunzi wangu katika sehemu ya msamiati wa mahakamani ama koritini au barazani huenda mara nyingi wanafunzi wanaposikia jina mahakama wanakosa kujua visawe vya mahakama ni vipi ndiposa nimeandika kwa hivyo ninaomba mwanafunzi wangu aweze kuelewa kwamba tunapozungumzia mahakama tukiongeza kiambishi tamati ni huwa sasa tunabadilisha neno hili mahakama kuwa mahali tunapoongeza kiambishi tamati ni mwishoni mwa neno lolote neno hilo badilika na kuwa mahali ndipos tunasema mahakamani kwa hivyo neno mahakama lina visawi vyake nilivyosawiri hapa twamba kwamba tuna oriti matamshi yake huwa ni koti lakini ili mwanafunzi aweze kunifahamu na kunielewa zaidi ndiosa nasema koriti na ninasistiza hivi kwa sababu neno unapotamka neno koti mwanafunzi usipokuwa mwangalifu unaweza kumalizia kufikiria kwamba tunazungumzia lile vazi ambalo tunaita koti ambalo huvaliwa juu ya suruali ama kaptura ama juu ya sketi kwa hivyo tunapozungumzia koriti mwanafunzi aweze kujua tofauti iliyopo kati ya koriti na koti kwamba haya maneno mawili ni vitatamushi ama vitate vitatamushi au vitate ni maneno ambayo huwa yanatatanisha yana, yana, yana yanakaribiana kimatamshi kwa hivyo yanatoa utata mtu anapoyatamka anapo, anapo unaweza kufikiria kwamba anatamka neno jingine badala ya jingine kwa hivyo neno koriti ni kitatamshi ama kitate cha neno koti yanakaribiana kimatamshi lakini yana maana tofauti kwa hivyo leo hatuzungumzii vazi na ni tatizo kubwa sana kumpata mwanafunzi wakati mwingine anapoandika insha anasema kwamba mhalifu huyo alipofikishwa kotini akatumia jina hili la pili msahihishaji ama msomaji wa kazi yake anaweza kuanza kucheka kwamba tangu lini kesi ikafanyika ndani ya vazi kwamba watu wakaingia kwenye vazi kesi ikafanyika uh, kwenye koti kwa hivyo ndiposa ninasisitiza kwamba wanafunzi wangu wapendwa ni vizuri sana kuweza kujua tofauti iliyopo kati ya maneno haya mawili licha ya kwamba ninasistiza kwamba mahakama ni kisawe cha nini cha koti cha koriti nilivyoliandika ubaoni zaidi ya hapo kisawe kingine cha neno mahakama ni baraza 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 huwa linatumika hasa hasa tunapoangalia enzi zile za kitambo hatukuwa na mahakama kwa hiyo mara nyingi ungalipata wazee baraza la wazee limeketi pahala fulani likaita watu wakaanza kuzungumza labda kosa Uh, lililotendwa na mmoja wa wanajamii kwa hivyo ndiposa neno baraza likabuniwa li, lakini ni jina la kitamaduni ambalo lilikuwa latumiwa kitambo na bado ni kisawe cha mahakama kwa hivyo ningependa mwanafunzi usafiri nami tunapozama uh, zaidi kushughulikia msamiati wa mahakama na nikisonga zaidi sitasahau kuwakumbusha kwamba neno ni msamiati si misamiati mara nyingi tumesikia wataalamu hata wanafunzi wakitumia jina misamiati katika somo la kiswahili hatuna misamiati tuna msamiati maalum ambao wasilishwa katika kila, kila, kila mazingira kwa mfano tunapozungumzia sasahivi tunazungumzia wa mahakama iwapo tutazungumzia msamiati wa kandanda tutakuwa tunataja majina ambayo yanahusiana na kandanda pekeyake hivyo tusije tukachanganya watu kwa kutumia jina misamiati badala ya msamiati sababu neno hili lina umaalum na upekee katika matumizi yake basi katika msamiati wa mahakama siku ya leo nimeweza kutoa ufupisho wa baadhi ya istilahi na maneno ambayo tutakumbana nayo katika uwasilishaji wangu na haya ndiyo mamba ambayo mwanafunzi anastahili kuyaelewa ufafanuzi wake sehemu ya kwanza tutaangazia hatua Tutaangazia hatua hatua au utaratibu ambao hufuatwa utaratibu ambao hufuatwa wakati ambapo kesi inapoanzishwa jambo la kwanza ningependa kuwaelezeni wanafunzi wangu kuwa mnastahili kuelewa hatuwezi tukawa na, na msamiati hatuwezi tukawa na mahakama pasipokuwa na mashtaka kwamba shughuli kwenye mahakama haziwezi ikaendelea hadi pale tuwe na mwanzo fulani ambao zinasababisha hatua fulani zifuatwe hadi pale tutakapofika kwenye mahakama na hizo nizo taratibu ama hatua ambazo nataka kuwaongoza wanafunzi wangu ili kuweza kufahamu zaidi jambo la kwanza e, mwanzo kabisa katika misingi mwanafunzi anapaswa kuelewa kwamba ili tuweze kuwa na kesi ambayo itafuata hatua hadi ifike mahakama lazima kwanza tuwe na mashtaka mashtaka haya yanaweza kuwa yamesababishwa na kesi kesi pia huitwa dawa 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 si dawa kwa hivyo katika somo la kiswaheli tunakutana na majina ambayo anakaribiana kimatamshi kama koti na koriti na hapa tunapata dawa na dawa dawa ni, ni kisawe ama sinonimu kisawe ni neno ambalo ina maana sawa na jingine kwa hivyo dawa ni kisawe cha neno kesi nilivyoandika hapo ubaoni na vile vile a, ili tuweze kuwa na mashtaka lazima tuwe na kosa fulani kosa ndilo tunaita hatia kwa hivyo hatia ni kisawe cha kosa na katika jamii watu hutekeleza makosa ya aina mbalimbali mbali. na hapa ndipo ninamwomba mwanafunzi aweze kuelewa kwamba tunachopeka sasa maswala ibuka masuala ibuka ni yale ambayo katika somo la kiingereza wanaita and contemporary issues Ma yale masuala matukio ambayo yanatuathiri sisi katika njia zilizo hasi negative, ama chanya uh, katika uh, kiingereza wanasema positive kwa hivyo makosa yanaweza kuwa ni wizi mtu anaweza kuwa ameshiriki katika kosa la kumwibia mwenzake uh, akawa na hatia akawa na kesi akawa na dawa akawa ameshtakiwa kutokana na hayo mashtaka sasa ndipo tunakuwa na uh, kesi wizi uh, tunaweza kuwa na makosa ya mauaji labda mtu fulani amemuua mwingine uh, vile vile tunaweza kuwa na ufisadi ufisadi ambao unaendelezwa na watu ambao tunaita mafisadi kwa hivyo wanasababisha ufisadi tunaweza kuwa na matumizi ya dawa za kulevya dawa za kulevya pia huitwa mihadarati kwa hivyo mihadarati ni dawa za kulevya dawa za kulevya na hili ni swala ibuka na mara nyingi tunawatahadharisha wanajamii kwamba ni hatia ni dawa ni kosa ni kesi mtu anaweza kushtakiwa kwa kuweza kujitoma kwenye makundi haramu ya kutumia dawa za kulevya au mihadarati vile vile tunaweza kupata mtu ameshiriki kwenye ujangiri neno ujangiri inatokana na nomino nyingine hii ni nomino dhahania kwa hiyo tuna jangiri jangiri huwa ni jambazi kisawe chake kwa hiyo mara nyingi mtu anaposhiriki katika shughuli za ujangiri pia anaweza kushtakiwa pia tuna kitatamushi chake cha ujangili tunapata nomino jangili nyingine ambayo sasa ni mtu jangili ni mtu ambaye anawawinda huwinda jangili huwinda wa porini wanyama wa porini bila idhini idhini ni kibali bila idhini ya yeah, serikali serikali si serikali serikali kwa hivyo huyu mtu ambaye mara nyingi anaingia mstuni akiwa amebeba podo mishale na uta wake akaanza kuwaua wanyama wa mwituni ama mnyama, wanyama wa porini bila kibali au idhini ya serikali ndiye tunamwita jangili lakini wanafunzi mara nyingi pia wanastahili kukumbuka kwamba tuna msasi yeye huwinda wanyama wa porini akiwa na idhini ya serikali kwamba amekubaliwa kufanya kitendo hicho cha kuwarumbata kuwasaka na kuwaua wanyama wa porini ijapo serikali inampatia kwa kiwango kidogo tunastahili kuelewa kwamba wanyama ni rasilimali kubwa sana katika taifa letu la kenya na ndiposa unapata kwamba serikali inawakataza watu wasije wakajitoma kwenye shughuli za ujangili pamoja na hata usasi hata kama msasi amekubaliwa kwa kiwango fulani zaidi ya hapo mwanafunzi anastahili kuelewa kwamba matukio kama vile ubakaji ubakaji au unajisi pia unaweza kusababisha mashtaka na zaidi ya hapo tuna mwisho nitataja machache kuna makosa mengi watu wanatekeleza utekaji nyala utekaji nyara utekaji nyara utekaji nyara mara nyingi huwa unaweza kupata mtu ambaye anamdanganya ana, ana, ana tuseme mtoto kisha akamrairai kwa kumpatia peremende kisha akamweka kwenye gari lake kwa nguvu kwa kutumia mabavu akatoroka na yule mtoto baadaye akatafuta nambari za wazazi wake labda kama yule mtoto anazijua anamwomba alafu anapigia wazazi wake anamweleza kwamba mtoto wenu nilimchukua mkitaka kumpata labda mtakuja na shilingi milioni kadhaa ama kadha wa kadha muweze kumchukua kum, kuniradhi kwa hivyo katika hali hiyo kitendo cha utekaji nyara kimetendeka na ni makosa watu kama hawa wanapopatwa mkono wa serikali huwa unawandama waswahili wanasema kwamba mkono wa serikali ukikuandama kukubanduka ni kazi kwa hivyo tunastahili kujidhibiti kuji na kujizuia kushiriki kwenye makosa haya ambayo yanaweza yakatusababishia mashtaka katika, katika sehemu hii nitamwomba mwanafunzi wangu vile vile unapoketi kunitazama na kunisikiliza unaweza kuchukua kalamu na daftari lako uweze kufikiria makosa ama hatia ambayo yanatekelezwa na wanajamii na ambayo yanaweza yakawasababishia kesi huweze kuyaorodhesha kuya kwenye daftari lako kwa ajili ya kuweza kujipam, kujipanua na kupambanua fikira zako ninapoendelea kuongoza katika uh, mchakato mzima wa msamiati wa mahakama basi ni matumaini yangu kwamba uh, mwanafunzi ameelewa pale kwa hivyo tumekuwa na kesi au dahawa na tumesema kwamba kesi au dahawa husababishwa na hatia ama makosa yanayotekelezwa katika jamii na nimewapatia mifano kadha wa kadha ambapo hatuwezi tukamaliza kwa wakati huu lakini nimewaweka kwenye dira na makosa hayo sasa hatia hizo ndizo zinasababisha kufunguliwa kwa mashtaka sasa tutasonga chini nikiwaeleza kwamba tuna neno ushahidi au ithibati ushahidi mara nyingi huwa unatolewa na muhusika ambaye tunamwita shahidi shahidi limetokana na kitenzi shuhudia, shuhudia, shuhudia. inamaanisha kwamba huyu shahidi ambaye tunamzungumzia anatoa ithibati kwamba alishuhudia kosa fulani likitendeka na mtu fulani ambaye ameshtakiwa kutokana na jina mashtaka anatoa ushuhuda anatoa ushahidi na anachokifanya ni kwamba anatoa ushuhuda kutokana na alichokishuhudia kwa hivyo tuna ushuhuda ushuhuda ndizo hizo tunaita ithibati kwa hivyo ninaomba mwanafunzi labda umechanganyikiwa kidogo ni taratibu ili uweze kunifahamu barabara nimesema kwamba ushahidi utoka utokana na zile ithibati ambazo zinatolewa na shahidi na nimesema shahidi ni mtu ambaye anatoa nini anatoa ithibati kwamba kwa kweli nilimwona mtu huyu akiiba kuku anapotoa ithibati kama hizo tunasema anatoa ushuhuda kile ambacho alishuhudia wakati huo ndicho tunaita ushuhuda na alishuhudia tukio hilo nadhani kwamba tumeelewana kwa sasa kwa hivyo ushuhuda huo ama ithibati hizo zinaweza kutolewa kutokana na yale ambayo yule shahidi aliyasikia yule mhalifu ama aliyekosa akiyasema alisikia mara nyingi unaweza kupata mtu anamrekodi mtu kisha baadaye anatoa ushahidi ama ithibati kwa kutumia ile sauti ambayo alisikia ama akasema tu alivyosikia mwenzake ama mtu ambaye alimshuhudia akifanya uhalifu ama kosa fulani akifanya mwisho yule shahidi anaweza kutoa ushahidi ama ithibati kutokana na kile alichokishuhudia kitekelezo kwa mfano anaweza kutoa ushahidi kwa kusema kwamba kwa hakika nilimwona mtu fulani a akimpatia hela ba ili afanyiwe mapendeleo mapendeleo ufisadi mtu anatoa labda hela aweze kufanyiwa nini afanyiwe mapendeleo katika kazi fulani kwa hivyo aliyeyule shahidi iwapo haliona moja kwa moja ata, ata, atatoa ushahidi wake kwa hivyo ma, maswala kama hayo ndiyo mwanafunzi anastahili kuuelewa ni hatia ama ni kosa ambalo linaweza kufunguliwa mashtaka tena wakati ambapo kwamfano mara nyingi katika jamii unaweza kupata hata wanafunzi kule darasani hebu tuchukue mazingira ya shuleni kwa mfano mara nyingi utapata darasani wanafunzi wawili wamekosana kidogo na ni makosa makubwa kufanya mambo kama hayo mkiwa kule shuleni utapata mmoja anamtusi mwenzake anapomtusi mwenzake sasa huyu mwanafunzi aliyetusiwa iwapo anaelewa sheria na utaratibu wa shule anaenda kwa mwalimu fulani anamstaki pale anamwambia mwalimu mwa fulani amenitusi darasani sasa mwalimu ataanza kushughulikia mambo haya na hapo ndipo misingi ya mahakama uanzia kule shuleni wakati ambapo walimu wanaanza kusuluhisha kesi ama dawa ndogondogo kule shuleni kwenye mazingira ya shule kwa hivyo ukimwambia mwenzako kwa mfano umemtusi wewe ni mwizi hili ni kosa kubwa sana kwa sababu una hithibati una, una ushahidi wa kusema kwamba yeye ni mwizi labda katika hatua fulani hujawahi kumshuhudia kiiba lakini kwa sababu ya hasira ambazo ni hasara katika jamii wewe umemalizia kumwita mwizi ama mkuepuzi kwa hivyo katika hali ya mahakama ama katika hatua za kushughulikia kesi ama dawa katika jamii mara nyingi hata ukisikia mtu wakisema kwamba fulani ni mwizi hadi pale utakapokuwa na ushahidi ama ithibati usithubutu kumwambia kwamba yeye ni mwizi kwa sababu anaweza kukushtaki ukatoa ithibati za kushadidia uh, nilini ulimwona akiiba kwa hivyo ni makosa wakati mwingine uh, kutaataja maneno kama haya ambayo yanaashiria kesi katika jamii yanaweza kukufungulia mashtaka yakakuletea ya shida kwa hivyo mara nyingi katika jamii mtu anaposhtakiwa mtu anapofanya uhalifu ama kosa fulani mara nyingi aliyekosewa huenda kwenye kituo cha polisi katika wingi tunasema vituo vya polisi kwa hivyo anapofika kwenye kituo cha polisi anastahili kuenda kwenye, kwenye mapokezi kwenye vituo vya polisi tuna mapokezi ambapo sasa ataandikisha mashtaka yake mashtaka mashtaka nishawaeleza ni kwamba ni, ni, ni hatia hatia ambazo aliyekosewa anaziwasilisha kule e, kwenye kituo cha polisi tunaita mashtaka labda mashtaka haya yanaweza kuwa mtu fulani alimuibia mtu fulani alimlangua katika suala la ufisadi mtu fulani aliona mtu fulani akitumia dawa za kulevya mihadarati kwa hivyo akifika pale anaandikisha mashtaka yake baada ya kuandikisha sasa kwenye vituo vya polisi tuna askari ama polisi ambao sasa wana majukumu mbalimbali mmoja mbali. ataitwa unapotoa mashtaka atatumwa baada ya kituo cha polisi kidogo kufanya uchang, uchunguzi wakipata ni ukweli watamtuma askari mmoja aende kumshika yule mhalifu kutokana na yale mashtaka ambayo mtu fulani ameweza kuwasilisha kule kwenye kituo cha polisi kwa hivyo uh, baadaye hapa chini mnaona nimeandika mshtaki na mshtakiwa sasa nitarejelea nita kidogo maneno haya mawili anayeenda kumshtaki mtu fulani kwa mfano kama mtu a ameenda kumshtaki mtu ba huyu anayeshtaki anaitwa mshtaki anaye mshtaki anaye Anaye, anaye mshtaki mwingine anaye mshtaki mwangalie jinsi ambavyo neno mshtaki linaandikwa anaye mshtaki mwingine Aa, ndiye tunamwita mshtaki sasa anayeshtakiwa tunamuita huo tunamwita saanayeshtakiwa na mara nyingi huyu ndiye anakuwa na makosa amemkosea mwingine ama amefanya kosa fulani ambalo si zuri katika jamii kwa hivyo anaenda kushtakiwa na mshtaki na baada ya kustakiwa sasa askari wanaenda pale wanamtafuta yule mshtakiwa wanamtia pingu tia pingu tia pingu wanaenda pale wanamtia wanamtia pingu kumtia pingu mtu ni kumfanya nini kuna vitu vya mviringo mviringo ambavyo askari huwa wanabeba mkononi ama wakati mwingine wana viweka kwenye suruali zao hapa juu vya chuma tu wanapomshika mhalifu ua wanamtia kwenye mikono yake wanamfunga navyo ndivyo tunaita pingu kwa hiyo kitendo hicho cha kumfunga yule mshtakiwa ndicho tunasema tia mtu pingu wanamfunga wana kwa kutumia pingu na wakati mwingine badala ya kutumia ama kisawe cha neno pingu huwa ni vikuku wanamtia vikuku wakati mwingine unaweza kutumia tia mtu vikuku badala ya kuhu, Sema tia mtu pingu. Kwa hivyo ni tiamtu pinguavo nivsaeawezakutumia mojawapo y anenoayo aoa aa zai mwanafunzi kwamba yule mtu anapotiwa pingu kwa Kiswahili tunasema sasa ametiwa baroni wanampeleka wanamweka kwenye jela ama kwenye korokoro sasa tutasema ametiwa nini ametiwa mbaroni. Kutiwa mbaroni ni kufungwa sasa. Kufungwa na mtu ufungwa pingu akapelekwa kwenye kwenye jela ama korokoro baadaye nitazamia swala hili na wakati mwingine msamiati mwingine ama e, na nyingine ambayo watu wanatumia ni kula kalenda kula kalenda pia ni kufungwa kutokana na makosa ambayo mtu alitekeleza katika jamii na ni muhimu mwanafunzi aweze mara nyingi kwenye matumizi ya lugha nambari ya 16 mpaka 30 ni, unaweza kupata kwenye karatasi ya kiswahili mwanafunzi akiulizwa aweze kutoa maana ya Uh, semi misemo ama nahau ambazo tunazitumia hapa sasahivi nimesema hii ni nahau kwasababu nahau hua zinatumia vitenzi kula, kula ni kitenzi na nomino inafuata Tia tia barni pia ni nahau kwa sababu tia ni kitenzi tia pingu pia ni nahau kwa sababu tia ni kitenzi pingu ni nomino mara nyingi misemo huwa ni nomino huwa zinatumika mara nyingi kwenye misemo kwa mfano mtu anaposema mkono mrefu mkono mrefu ukitazama hapa utaona hii ni nomino na mara nyingi hizi ndizo sehemu ambazo mwanafunzi anapaswa kuangalia akajua kwamba huu ni msemo si nahau licha ya kwamba katika tapo kubwa la kiswahili tuna semi semi huwa zinagawanywa katika sehemu za methali si, si haramu kutaja mambo haya semi pia tuna misemo na mwisho kwenye semi tunakuwa na nini na nahau mambo haya tutayashughulikia baadaye wakati wake ukifika lakini sasa hivi kwenye sanjari hii matumaini yangu kwamba mwanafunzi wangu mpendo unaendelea kupata uondo kutokana na taratibu ambazo nakupatia na sasa hivi tumefika kwenye e, ile hatua ya mshtakiwa kuweza kutiwa pingu ama kutiwa vikuku na nimewaeleza ni kule kufungwa kwa kutumia zile chuma za mfiringo ambazo hutumiwa na askari au polisi baadaye yule mshtakiwa anapelekwa kwenye jela ama korokoro tunasema ametiwa baroni ama ana kula kalenda kutoka hapo baada ya kutaja jela sasa jela huwa zinapatikana kwenye vituo vya polisi kwamba ni jengo kubwa ninapotaja, ninapotaja jela pamoja na visawe vyake ama sinonimu ama vishabai vyake mwanafunzi anastahili uh, kuelewa kwamba jela kwa mfano tukiwa na jengo kubwa kama hili kwa jumla kama ni kwenye kituo cha polisi ili lote tunaliita jela na jela visawu vyake limeandika ni, ni korokoro gereza ama husuni si huzuni huzuni ni kitanamushi cha husuni husuni ni jela pia huitwa boma au sera jengo lote kwa jumla na hapa ndani utapata tuna vyumba vyumba chumba a chumba baa chumba cha chumba d chumba e eh, mlango pale unapata sasa vyumba hivi ambavyo hupatikana hapa ndani hivi ndivyo tunaita seli kwa hivyo mshtakiwa anapofikishwa kwenye kituo cha polisi huwa anatiwa kwenye seli na seli hupatikana kwenye nini kwenye jela pamoja na visawe vyake na hapo ndipo mwanafunzi anastahili kuelewa zaidi kwamba seli ni vyumba tu kwenye, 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 kwenye jela kwenye jela ambapo yule mstakiwa ama muhalifu hufungwa na sasa yule mstakiwa kabla kesi yake haijazungumzwa wao wanaitwa mahabusu na wingi wa mahabusu ni mahabusu tena mahabusu kwa hivyo wana, wanatiwa kwenye nini kwenye seli wanaitwa mahabusu kabla kesi yao haijasikilizwa na kuhamuliwa kule mahakamani kwa hivyo mwanafunzi anastahili kuelewa kwamba mahakama ni pahala ambapo kesi husikilizwa na maamuzi kutolewa hata kama sikutaja pale mwanzo tunapoendelea kusonga lazima mwanafunzi aweze kuelewa hivyo tukisonga chini sasa baadaye baada ya yule mhalifu ama mshtakiwa kutiwa kwenye jela tuseme baada ya siku moja atapelekwa sasa wapi mahakamani mahakamani ndiposa nimerejelea mahakama hapo ama kwenye koriti ama kwenye baraza sasa hapa kesi yake itasikilizwa sikilizwa kesi yake itasikilizwa na maamuzi yatatolewa maamuzi yatatolewa pale kwenye mahakama ama kwenye koriti itasikilizwa na maamuzi kutolewa pale kesi inaposikilizwa maamuzi yatategemea ya mambo mawili mshtakiwa ama mhalifu ambaye sasa tunamwita mahabusu kabla kesi haijaamuliwa utapata kwamba anaweza kukiri kiri kiri ni kitenzi ambacho kinamaanisha kubali anaweza kukiri makosa yake kumaanisha anaweza kukubali kosa lake na hapo nitawaeleza ni kitu gani kitafuata vile vile yule mhalifu anaweza kukataa kataa akikataa kesi hiyo itakuja kusikilizwa wakati mwingine atarudishwa kwenye jela wataweka tarehe nyingine ya kuja kusikiliza kesi hii hi, baadaye ama dahawa watakuja kusikiliza baadaye kwa hivyo hayo mambo mawili yanastahili ku, kueleweka na wanafunzi siku moja nilikuwa nauliza wanafunzi tuna kitenzi kiri mwanafunzi anaweza kuulizwa sasa Uh, kiri ni kitenzi mwanafunzi akahitajika kutoa nomino ambayo inatokana na kitenzi kiri tunapata iikirari iki, iki, tunapata ikirari wakati ambapo mwanafunzi anaulizwa atoe nomino kutokana na kitenzi kiri tunapata ikirari kwa hivyo anaye ana kiri ni mshtakiwa ni yule muhalifu anatoa ikirari katika mahakama kwa hivyo ni muhimu mambo hayo yaweze kuingia kwenye kipopo cha mwanafunzi wangu na kuelewa mambo haya tunaposonga chini tukiteremka zaidi tutapata kwamba kufikia hapa sasa kesi ikishafika hapa iwapo yule mhalifu ama mshtakiwa atakubali ama atakiri makosa yake basi atapelekwa kwenye rumande atapelekwa kwenye rumande atapelekwa kwenye chumba fulani ambacho kinaitwa rumande akiwa kwenye rumande hapo ndipo atakuwa akitumikia makosa yake labda kwenye rumande anaweza kuhukumiwa akaye pale kwa muda wa miaka mitatu miaka mitatu miaka mitatu hii ndio tunaita sasa kifungu, kifungu chake na labda viboko viwili ama vitatu kwa hivyo pale kwenye rumande huwa anawekwa awezi kurudishwa akikubali awezi kurudishwa korokoro atawekwa kwenye rumande ili kutumikia kifungu cha makosa aliyoyafanya yule mshtakiwa na shughuli zitaendelea vio hivyo hadi pale atakapomaliza kile kifungu haraka haraka wanafunzi wangu nitawongoza kwenye shughuli nzima ya wahusika wanaopatikana mahakamani wale wafanyakazi ambao wanapatikana mahakamani ni akina nani na wanafanya kazi gani nambari ya kwanza nimeandika tuna hakimu hakimu pia itwa jaji katika dini ya kiislamu hakimu huwa anaitwa kadhi lakini wao wanatekeleza majukumu yale yale hakimu na kadhi huwa wanafanya maamuzi wao ndio wanatoa hukumu kwa hivyo neno hakimu, hakimu au jaji au kadhi katika dini ya kiislamu mara nyingi utapata kwamba kazi ya hakimu ni kutoa hukumu hukumu ndio tunaita maamuzi baada ya kesi kusikilizwa hakimu ndiye anatoa maamuzi ambayo yatafuatwa sasa iwapo yule mshtakiwa amekiri ama amekataa yeye atatoa maamuzi kazi yake ni kutoa maamuzi ama kutoa hukumu kulingana na kesi ambayo alikuwa akisikiliza kwa hivyo tunamuita hakimu jaji au kadhi na ningependa kurejelea kidogo kwamba kule mahakamani ama koritini utapata jaji ama hakimu amevalia kofya fulani kuna kofia hua wanavalia kofia fulani unapata wanavalia kichwani kofia ambayo huvaliwa kofia ambayo hakimu ama mahakimu ama jaji huwa wanavalia kichwani huwa tunaiita asta naita astahafala astahafala ni kofi ambayo huvaliwa na hakimu au jaji kule mahakamani wakati mwingine utapata wale mahakimu huwa wanatumia kitu kama nyundo wakati mwingine kesi inapomalizika wanainua na kupiga juu ya meza uh, kifaa hicho huwa kwa kiswahili kunakiita mupopota, mupopota. Mupopota. na mwanafunzi anastahili kuelewa msamiati huo kutoka hapo tutakuwa tumemalizana na hakimu mshtaki na mshtakiwa nimetaja nimewaeleza wanafunzi ni watu gani shahidi nimeeleza wingi wake ni mashahidi nimewaeleza pale juu alafu muhalifu nimeeleza kwamba ni mtu aliyefanya kosa fulani kwa hivyo anavunja sheria anavunja sheria alafu tuna mtu mfanyakazi mwingine kule mahakamani ambaye tunamuita chakari wingine anasema chakari chakari hufanya kazi gani chakari ni mfanyakazi wa mahakama ama koriti ambaye kazi yake ni kuwanyonga wa kuwanyonga yeye hunyonga na hunyonga unyonga, unyonga wahukumiwa iwapo wahukumiwa wa kifo manaya ama mauko kifo iwapo mstakiwa amehukumiwa kifo basi kuna jamaa kule mahakamani ambaye yeye humnyonga kulingana na mujibu wa mahakama ama koriti anaitwa chakari zaidi ya hapo tutasonga upesi upesi tunakaribia kumaliza kipindi cha siku ya leo tuangalie malipo mbalimbali mbali ambayo huwa yana tolewa ama kupatikana kule mahakamani na malipo ya kwanza ni malipo ambayo tunaita dhamana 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 ni malipo ambayo mara nyingi ulipo na mshtakiwa wakati mwingine unaweza pata mtu ameshtakiwa wanapo kesi yake napofika mahakamani akatoa kiwango fulani cha pesa ili awe akishughulikia kesi yake kutoka nyumbani yaani hataki aweko kwenye rumande rumande nimewaeleza ni mahala ambapo sasa wahalifu wanawekwa baada ya kesi zao kusikilizwa wana, wanawekwa kwenye rumande iwapo mtu ana pesa atatoa pesa zake aseme sitaki kukaa kwenye rumande aombe mahakama kwamba aweze kushughulikia kesi yake kutoka wapi kutoka nyumbani kwa hivyo ni malipo, malipo ya kuomba mahakama kushughulikia kesi au dawa kutoka nje ama kutoka nyumbani kutoka nyumbani nani anafanya shughuli hiyo na mshtakiwa au mhalifu ndio anaweza kutoa pesa hizo ili kesi yake ku, aweze kuishughulikia kutoka nyumbani labda tarehe yake ya kusikilizwa kwa mara nyingine kwa kesi yake anatoka nyumbani anaenda kuishughulikia ama anamtuma wakili wake anaenda kufuatilia kesi hiyo tuna rufaa wakati mwingine mshtakiwa anaweza kukosa kuridhika ama kukubali na maamuzi ambayo yanatolewa na hakimu kule koritini asiporidhika ama asipokubali kutokana na maamuzi hayo basi atalipa pesa fulani ambazo zinaitwa rufaa ili kuomba mahakama kesi yake iweze kusikilizwa tena kwa hivyo huwa tuna eh, malipo ya kuomba malipo ya kuomba kesi kusikilizwa tena sikilizwa tena kwa hivyo kitenda ambacho amekifanya baadaye tutakuja kusema kata rufaa sehemi ambayo tunatumia huwa ni kata kwa hivyo amekata rufaa wengine wanasema kata rufani ni kule kutoa hizo pesa faini iwapo mshtaki ameshindwa kesi basi atapiwa faini atalipa pesa kugharamia kosa alilolifanya faine pia itu haka na mwisho ni fidia fidia ni malipo ambayo anatolewa kule mahakamani kwa ajili ya maumivu au hasara aliyopata mtu kwa mfano kama mtu alimgonga mtu akamsababishia mu, ajali akamvunja labda miguu aliyepata hiyo ajali akimstaki atamfidia atamlipa fidia kwa ajili ya maumivu ama hasara aliyomsababishia mwingine kesi ya jinai ni kesi ya uhalifu mwanafunzi anastahili kujua hivo pia tuna msamiati mwingine kizimba ni kijisanduku ambapo mshtaki au mshtakia wa usimama wakati kesi inapozungumzwa kule mahakamani kijisanduku cha mshtaki ama mshtaki kusimama kule mahakamani na kifungu, kifungo nilikuwa nimeeleza ule muda wa mtu kufungwa tupa kesi ni kumaliza kesi. kumaliza kesi na kuachana naye ni kutupa ke. hairisha kesi ni kesi kusikilizwa wakati mwingine kulingana na maamuzi ya uh, mahakamani na wakati mwingine kule mahakamani akimu huwa anamuuliza uliza mshtakiwa ama mshtaki maswali ama wakili basi uh, pale tunapata tuna nini anamhoji ama anamsaili ama anamdodosa kwa kumuulizauliza maswali makunguru ni mavazi ambayo wafungwa kuvalia kule kwenye jela ama kwenye rumande tunaita makunguru mwisho muhoroso au wahoroso katika wingi ni wale askari ambao wanachunga wafungwa wasije wakatoroka kutoka wapi kutoka kwenye rumande ama kutoka kwenye jela wanaitwa muhoroso mmoja muhoroso. anaitwa muhoroso katika kipindi chetu kitakachofuata kita nitawaelezea wanafunzi kuhusu wafanyakazi ambao wengine ah, hawa nishaeleza labda mwisho tu ni wakili wakili ni mwanasheria ambaye kazi yake huwa ni kumtetea mshtaki ama mshtakiwa kule mahakamani nilivyoandika ubaoni na maabusu nimeeleza ni nani hawa ni wale ambao wanasubiri kesi zao ziamuliwe na alafu kule mahakamani tuna karani koriti kazi yake ni kupiga chapa ama kupiga taipu yale ma Ma, ma, mambo ambayoama hatua ambazo zinaendelea kutekelezwa kule mahakamani yeye hupiga taip ama kupiga chapa kulingana na ile mijadala ambayo inafanyika kule mahakamani kufikia hapo mwanafunzi wangu nitakupatia maswali mawili ili uweze kuyafanya swali la kwanza chuma kinachotumiwa kufungia mhalifu huitwa nini chuma swali la kwanza swali la kwanza chuma cha kumfungia muhalifu huitwa nambari ya pili kata rufaa au rufani ni kufanya nini nieleze nambari ya tatu unipatie kazi za a hakimu ba wakili na mwisho tunayemwita chakari kufikia hapo ni matumaini yangu kwamba mwanafunzi wangu mpendwa umenufaika si akali hadi wakati mwingine tutakapokutana kwenye safu hii hii ya dawa tv mwenyezi mungu akujalie na shukran